faces. You refuse the door. Yes, of course I had left right here on the table where you left your note. Wait. So you were not in my house today? Are you serious? And yesterday? Sisi amekuwa akipika. Then nani alikuwa anapika hiyo food? Hi. This is kinda scary. Na hakuna mse ako na kii yangu. Na milango nimekuwa nikikonfirm zimefungwa. Ama ni mimi na imagine vitu zangu. But no, this is real. This is real.